Yeah.
Tukiona mbunge wenye anapitisha hii finance bill, all of them Hii maandamano hakuna mtu mwenye ametuleta, tumejileta sisi, na hakuna mtu mwenye anatulipa. 2027 the same thing will happen. Elections tutaifanya online. Wabunge wote wanaenda nyumbani. Kuanzia governor mpaka MCA huko chini. Hatutaki mchezo na watu. Jana nasikia Solo anasema ati amepita akienda pale mjini hapo. Solo ni kwani anafunza watu. Hatutaki. Solo ndiye mmoja wa parliament. Solo ni kitu gani? This is our message. Wani anakula. Amure kwa nyumbani. Yeye ndiye mmoja wa parliament. Ananusa Ruto na Ruto. This is our message. Anatumia ni. This is our message. This is our message to our honorable members. Moja kama monta ya parliament. Mtu yoyote ambaye anapitisha hii bill leo 2027 election tuna campaign tutaifanya online. Wote wataenda nyumbani. We say this with a lot of confidence. We are generation what? Z. Hatutaki mchezo. Hata kwa hapo tu.
Say no to. Wow.